kutoa siri za club umeifuatilia kwa kina Mkomwa, ina ukweli kiasi gani? Hiyo sijajua, na nidhani kama Simba wanaweza kumsimamisha mchezaji kwa sababu hiyo. Nahisi watakuwa na sababu zao nyingine ambazo zimepelekea kumsimamisha na kumuondoa kabisa, lakini kama anatoa siri za kambi ama za club kwa timu nyingine, na hata huo mchezo wenyewe bado haujafika. Kwa hiyo hata maandalizi yale kabambe kabisa yale ya kuelekea kwenye dabi daisi yataanza rasmi baada ya mechi ya leo kwa JKT dhidi ya Yanga, na Simba pia wataanza leo baada ya mechi ya leo ambao watacheza dhidi ya Dodoma. Baada ya hapo ndo wataanza maandalizi moja kwa moja ya mchezo wa dabi. Kwa hiyo hata kama kuna mipango ambayo inawezekana kama bado haijafika hata kwa wachezaji. Mkomo umezungumza kiuandamizi, lakini dabi ya Kariakoo imeshaanza kuchakatwa muda mrefu sana Mkomo. Toka Februari huko. Asante sana na kushukuru sana. Na story ambazo zinaendelea ambazo sio rasmi na siwezi kudhibitisha kwamba Soa amekuwa ni mtu mwenye ushawishi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji kambini. Ushawishi kwa wanaamini au mzuri. Kuna ushawishi ambao unajenga. Ametoka Singida, kwa watu wameconnect doti. Ushawishi wa aina gani? Kwamba ule kupewa bure nako huku msikupende sana. Mtakuja mtamchunguza pia kibabage hivyo hivyo. Mtaenda tena mtamtafuta Chama kajificha wapi. So watu wana connect doti hizo wakiofia viashiria vya rushwa, wengine wakiashiria ushawishi kwamba bwana hawa tunawadai bonus mwaka jana nyingi sana. Watu wakiuliza draw ya CRDB Federation Cup imefanyika. Ndio. Na Simba amepewa B19. Watu wanajiuliza ni timu ya aina gani, inakuaje na kadhalika. Sasa niwaambie tu watazamaji, Salamba Radio sisi huwa tunazungumza kila kitu. Hatuchagui tu wakubwa, tunazungumza kila kitu, na hapa tupo na coach lakini pia kiongozi wa timu hiyo. Tupige naye story, pia takuruhusu nayo muulize chochote. Yes. Tujue ni timu ya aina gani na wao wana nafasi gani mbele ya Simba. Sasa tumsikilize, yeye ndo atatuambia na wana malengo gani kwenye hili. Kwa hiyo unaongea na kocha, si ndio? Yes, naongea na kocha. Yes. Yuko hewani kwa sasa? Yep. Yeah, okay. Yes. Hello. Yes, hello. Yes, unazungumza na Yusuf Katalambula kutoka Salamba Radio, lakini pia nipo na Lugano Israel First 11 Kilaka. Ndio. Yes, kubwa zaidi tunataka tujue mmepangiwa na Simba. Kwanza watu wanajiuliza hawa B19 ni timu gani, timu ya aina gani, lakini pia tutegemea upinzani gani kutoka Simba. Lakini kwanza awali jitambulishe majina yako na tujue cheo chako ni kipi katika timu ya B19. Kwa majina anaitwa Babu Salim. Okay. Ni kiongozi mmoja ya viongozi wa juu katika timu, katika bodi ya wakurugenzi. Yeah. Of course tumeona ratiba na tumepokea mchezo kwenye hali ya ushindani. Yes. Na tunafahamu Simba ni timu kubwa, lakini siku zote ukitaka kuwa kubwa lazima ukutane na vikwazo vile kama hivi vya kucheza na timu kubwa. Sahihi. Kwa hiyo nasi tumeipokea taarifa kwa furaha na tunaamini tutaweka nguvu kwenye mchezo huo na tutatoa ushindani kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club. Okay. Mara nyingi sana timu ambazo level yake ni ya chini ama championship huwa kuna mawili. Huwa mnatamani mkutane na timu za level yenu ili muweze kuzifunga muende mbele, au mnatamani kukutana na timu kubwa ili muonyeshe ubora mliokuwa nao na pengine inaweza kaongezea kitu. Kwa nini nyinyi hapo ni kitu gani ambacho kinakuwa ni bora zaidi? Si kwetu ni kuendelea na mashindano, kwa sababu CRDB Federation Cup ni mashindano makubwa. Yep. Na kama nilivyotangulia kusema, ili uwe timu kubwa lazima ukutane na vikwazo vigumu kwa kufanya wewe uthibitishe ukubwa unaohitaji kwamba ni kweli unastahili. Kwa hiyo sisi kwetu tumefurahia kucheza na timu kama Simba. Umeona, kwa sababu ni timu kubwa, tunaamini kucheza na wao pia itatupa sisi mileage ya kutambulika zaidi, lakini vile vile tunaamini kama tutapata positive result kwenye mchezo huo, basi tutakwenda kuishangaza nchi na dunia kwa jumla. Yes, pengine labda wachezaji baada ya kujua anaenda kukutana na Simba,
labda kama ulishazungumza nao, kipi hasa ambacho pengine labda unaona kipo ndani yake? Je, wameonyesha kufurahi ama je wameonyesha kuhuzunika kana kwamba kuamini kwamba ndo safari imefika mwisho? Kiukweli kupitia magrupu yetu ya WhatsApp, kwa sababu taarifa imetoka tumeshatoka kwenye viwanja vya mazoezi. Okay. Lakini kupitia taarifa nilizonazo kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, nimeona morali ya wachezaji wengi sana wamekuwa excited na mchezo. Okay. Wachezaji wengi sana wameonyesha kwamba wapo tayari kwa ajili ya mchezo, na nimejaribu kuzungumza na mwalimu kupitia simu. Yes. Nimempa taarifa, anaonekana ameipokea pia kwa morali ya hali ya juu sana. Kwa hiyo tunaamini benchi letu la ufundi tutakwenda kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo. Okay. Kupitia hizi siku zilizobakia. Yes. Nipo na Lugano naye na maswali kwako. Lugano Israel. Sawa. Yes. Karibu. Bwana kocha, nataka nifahamu wakati kabla hiyo draw haijafanyika, pengine nyewe mlikuwa na matarajio ya timu gani ambazo mlikuwa mnatamani mcheze nazo kama uongozi, kama timu ya B19? Binafsi naweza kusema kwamba nilikuwa natamani sana hiki ambacho kimetokea, aidha Yanga ama Azam. Nilikuwa natamani sana kwa sababu binafsi wanaamini sana ukubwa unakuja kwa kucheza na timu kubwa. Ukiangalia sio watu wengi sana ambao wanaifahamu B19. Na hata hapo nyuma tumeshinda hatua iliyofuata kwa ushindi wa magoli 7 kwa bila, lakini bado hatufahamiki. Kwa hiyo unajaribu kuona kama unaweza kupata walau goli moja dhidi ya Simba, utapata impact kubwa kuliko hata ushindi wa goli 7 ambao tumeupata katika mchezo uliopita. Kwa hiyo hivyo binafsi nimelipokea kwenye namna tofauti, na naamini management yote ya B19 itakuwa imepokea kama ambavyo nimepokea mimi. Ukubwa wa Simba unafikiri sasa inaweza kuwasaidia nini kama brandi ya timu ambayo iko chini kabisa, ilikuwa haina tajina kubwa, inaenda kuisaidia kitu gani mpaka yani kutajwa tu kwamba mnaenda kucheza nao na bila shaka mnajiona kama mtatoka kwa sababu ya ukubwa wa Simba, lakini msaada mkubwa wa kuipeleka timu sehemu fulani mnaona katika engo ipi? Tukizungumzia kiutaalamu zaidi, walimu wanafahamu nini kinachoweza kutokea kwenye mchezo, lakini ukijaribu kuzungumzia mchezo wa mpira ni mchezo ambao una matokeo ya kipekee sana. Inategemea na current situation ambayo watakutana nayo wachezaji ndani ya uwanja. Pia tukumbuke Simba ilishawahi kutoka kwenye hatua kama hizi na timu za kariba yetu miaka ya nyuma. Kwa hiyo hata sisi tunaamini kwamba technical bench yetu kama watafanya kila kitu na wachezaji wetu kwa usahihi, huenda tukaushangaza ulimwengu. Lakini kiukweli niseme tu kwamba kucheza na Simba ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Siamini kama hamna na klabu ambayo haitamani kupata fursa ambayo sisi tumeipata. Kwa hiyo tumepata fursa kubwa, naamini tutaitumia vizuri, na namna ya kuthibitisha kwamba tunaweza kuitumia vizuri ni kupata positive results. Ikiwezekana kuwafunga Simba ama hata kwenda kwenye mikwaju, changamoto ya mikwaju ya penalty inaweza kuwa ni kitu kikubwa kwetu. Umezungumzia kuhusiana na baadhi ya timu ambazo zisha kuifunga Simba kwenye mashindano haya ya kwa maana ya CRDB, kipindi hicho ilikuwa inaitwa FA. Tunakumbuka kama Green Warriors walishawahi kuifunga Simba, lakini pia tunakumbuka Mashujaa walishawahi kuifunga Simba wakawa madaraja haya ya First League. Mnafikiri inaweza ikasaidia nini ambacho kinaweza kapelekea Simba mkawafunga? Pengine ni kuto kuizingatia mechi, kuidharau, au ni nyie matamanio makubwa na wachezaji wenu, au ni kitu gani ambacho mnahisi kinaweza kasaidia yani mkapenya katikati ya msito mkali wa Simba? Cha kwanza ni current situation ya timu ya Simba. Mimi binafsi naamini hawapo kwenye ubora wao sana kama ambapo walipokuwa kipindi kile wanatolewa na Green Warriors ama wanatolewa na Mashujaa. Kwa sasa kidogo nao Simba wanapitia taharuki za mambo mengi sana. Huenda wakaja wakiwa na hizo frustrated ambazo zinaweza kuwapelekea kupoteza mchezo dhidi yetu, kwa sababu ukijaribu kutazama Simba iliyocheza na Green Warriors ilikuwa na kina Tioni la Peliboko, wakikamalili kwa Chota Chama, on their peak walikuwa bora sana, lakini waliweza kupoteza mchezo dhidi ya timu ndogo za daraja kama hili ambalo sisi tuko. Na hata sasa B19 ipo championship na Simba ipo Premier League.
ni difference ya daraja moja tu kwenye mpira. Hapo hakuna makubwa sana ambayo yanaweza kukosekana ndani ya mchezo wa mpira miguu. Ni vile tu kama nilivyotangulia kusema, technical bench yetu pamoja na wachezaji wetu kama watajikomiti na watasikilizana vizuri, chochote kinaweza kutokea, ndugu mtangazaji. Tulikuwa tuna jana tulikuwa tunaongea na kocha kocha nadhani ndio kocha wa timu ya B19 Bembaya, si unamfahamu? Ndio, namfahamu. Si ndio kocha mkuu, si ndio? Ndio. Pengine mara baada sasa ya ratiba kutangazwa na timu ambayo mnaenda kukutana nayo, kama kiongozi pengine umempigia, anasemaje kocha mwenyewe kitu ambacho kimetokea sasa hivi? Nitangulia kusema hapa nyuma kwamba nimezungumza naye kwa njia ya simu mchana wa leo kumwariti juu ya mchezo, na kwa sababu ya knowledge nilionayo, pia wasifu wa kuwa mwalimu umenifanya niguswe na kumpigia, kitu ambacho nimekipenda kutoka kwake. Ameonyesha utulivu wa hali ya juu na kunituliza kwamba kiongozi, tunajua nini cha kufanya, na mimi binafsi namwamini sana kwa sababu ni mwalimu wa daraja ambalo linatosha kung'amua situation, kujibu maswali yatakayoulizwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo naamini kama tutampa ushirikiano, tutamuongezea nguvu kwenye baadhi ya mambo, anaweza kutushangaza sisi na Tanzania kwa ujumla. Na maandalizi pengine sasa, kuna maandalizi tofauti na maandalizi ambayo mlishawahi kuyafanya kipindi cha nyuma wakati mcheza na timu za kawaida, au maandalizi itabidi muweke uzito tofauti kwa sababu mnaenda kukutana na Simba, na pia hata zile wanasema ahadi mnaweza mkaweka mezani kwamba mkishinda Simba mtapata kiasi hiki kwa wachezaji? Ni kweli, ukicheza na Simba unacheza na kitu kikubwa sana, ukicheza na Yanga unacheza na kitu kikubwa sana. Kuelekea mchezo wetu na Simba, maandalizi lazima yatakuwa ni tofauti na maandalizi ya michezo yetu ya ligi, lakini vile vile bodi yetu ya wakurugenzi ikiongozwa na Mheshimiwa Bwana Juma Kijavala, tunaamini kwamba tutakwenda na mikakati ikiwemo ahadi mbalimbali kwa wachezaji wetu, kuwaongezea morali ya kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Huwa tuna utaratibu wa kutoa zawadi kwenye michezo ambayo tunashinda. Huwa tuna utaratibu pia kuwapongeza wachezaji kwa zawadi kwenye michezo tunaotoa sare, lakini naamini kupitia bodi yetu ya wakurugenzi kwenye mchezo huu tutakwenda kipekee mno, tutakwenda na kambi tofauti na michezo ya nyuma ambayo tumecheza. Kiongozi, kama ningetaka kufahamu, kwa sababu ni maswali ambayo tulimuuliza Bembaya alishindwa kuyajibu. B19 inamilikiwa na nani? Ni kama namba ilivyo B19 kama ni ya taasisi hivi, au ni ya mtu binafsi? Ni nani? Watu wataka kufahamu, na iko mkoa gani watu ambao wanataka kufahamu? Ni timu ya watu binafsi, timu ambayo inamilikiwa na watu wachache ambao wanaunda kampuni hiyo inayoitwa B19 Group Limited. Kwa hiyo kupitia B19 Group Limited ndio tumekwenda kumiliki sasa hiyo klabu ya B19 Football Club. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inamilikiwa na watu wachache ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam. Wanaendesha shughuli zao kwenye mashirika mbalimbali yanayopatikana kwenye hili taifa. Kwa hiyo na mimi nikiwa kama moja ya wakurugenzi katika bodi hiyo ya wakurugenzi, ndio naungana na wenzangu kuunda hiyo taasisi ya B19 Group Limited. Bila shaka mara baada ya kutangazwa kucheza na Simba, hata kampuni inaenda kuwa kubwa, inaenda kutangazika. Mnaona gap hilo kwamba inaenda kuinufaisha kampuni, huenda ikaongezeka ukubwa zaidi, na watu wakitaka kufahamu mnafanya shughuli gani kwenye hiyo kampuni au taasisi? Hiyo ndio shabaha yetu. Shabaha yetu kwanza ni kukuza kampuni ya B19 Group Limited, na ndio maana tulitafuta klabu ya mpira miguu ili tuweze kujitangaza. Nadhani siku za usoni msemaji wa kampuni atakuja sasa na malengo ya moja kwa moja, ama ni bidhaa zipi rasmi ambazo zitaongozwa kwa ajili ya kuiendesha kampuni na faida zipi ambazo zinapatikana kupitia mpira wa miguu. Kwa leo niseme tutafungua fursa mbalimbali za kualika waandishi wa habari kwa ajili ya kuja kusikia sasa ni nini hasa B19 na kitu gani zaidi ambacho wanalenga kukileta katika taifa. Swali langu la mwisho kabla sijarudisha kwa Katalambula,
kuna wachezaji gani ambao najua hizi timu za madaraja ya chini pia inachukua wachezaji ambao kwa daraja la juu, kwa maana walioshawahi kucheza ligi kuu, wana majina na mambo mengine kama hayo. Hebu tuambie kama kuna wachezaji wote ambao wana umaarufu, wanaojulikana kupitia timu yako. Tunao wachezaji, tulikuwa na baadhi pia ya wachezaji hapo nyuma kama Rashid Omar Gumbo ambaye aliwahi kupita vilabu vya Simba na Yanga na baadhi ya vilabu ndani na nje ya nchi. Lakini pia kwa sasa tumebakiwa na wachezaji kama captain wetu Ramadhani Karanje almaarufu Kidagaa, ambaye alishawahi kucheza katika vilabu kama vya Stand United kipindi cha nyuma. Lakini pia wapo wachezaji mbalimbali akiwemo golikipa wetu bwana Abdurrahmani bwana Eli ambaye aliwahi kucheza klabu ya Afrika Lioni ikiwa ligi kuu. Tunao wachezaji kama Dada Sheko na vijana wengine wadogo, lakini timu imeundwa zaidi kwa vijana wengi wadogo ambao wana uzoefu wa championship na first league. Okay. Babu, kwa kumalizia, tumeona timu ambazo ziliwahi kupata fursa. Tumetaja Green Warriors ambao waliwafunga Simba, lakini Mashujaa wakapata huo ukubwa. Sasa kwenu nyie, ikitokea mkapata huo ukubwa, mmejipanga vipi kulinda ukubwa? Maana naweza ikatokea mwisho wa siku shaba yenu ikawa hakuna cha maana ambacho kimefanyika. Nyie mmejipanga vipi? Of course tunakusudia kuyafikia malengo taratibu kaka Katalambura, kwa sababu cha kwanza kabisa tumeseti standard ya malengo yetu. Okay. Maana tuna malengo mafupi na malengo marefu. Yeah. Moja ya malengo yetu marefu ni kuhakikisha ndani ya misimu 3 mpaka 4 tunacheza ligi kuu ya Tanzania bara. Okay. Na ukizingatia tumefanikiwa kwa kasi mno, kwa sababu msimu uliopita tumecheza first league na moja kwa moja tunafanikiwa kupanda. Yeah. Msimu tumeingia kwenye ligi ya championship. Yes. Tuna struggle kidogo kwa sababu ya uzoefu. Yeah. Lakini tunapambana kutoka pale mkiani, na kama unavyoona na ranki inaonyesha table jinsi gani tunavyopambana kujinasua kutoka kule mkiani. Yeah. Lakini tunaamini kupitia msimu huu tumejifunza vya kutosha, hivyo msimu ujao mipango yetu inakusudia kupambana kwenda kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu wa 2025 2026 2027. Kwa hiyo hii fursa kujibu swali lako ni kwamba tunaamini tukifanikiwa kuwaondosha Simba, ukubwa tutakaopata ikiwemo moja kuwa na muendelezo wa kile ambacho tutakachokifanya katika mchezo wa Simba ukihamishia katika michezo yetu ya ligi. Lakini vile vile kuyatumia vizuri madirisha ya usajili na ikiwemo kutimiza ahadi ambazo tumezipanga kwa wachezaji na benchi la ufundi. Bwana Babu, shukrani sana, na nikwambie bwana, kabla mechi tutahitaji tukualike ili uje tuzungumze mengi zaidi hapa studio. Shukrani sana kaka Yusuf Katalambura. Asante sana.